ambulance wana ambulance kwanza unajua hili swali linachanganya hata kameramani alikuwa amenichanganya asubuhi nikamuuliza ambulance ni kitu gani ni gari ya nini anaye anachanganya mambo haeleweki hivi ambulance ni gari ya fanyaje ambulance ni gari ya wagonjwa ya kuchukulia wagonjwa kwa ofisi ya waziri mkuu ikianza kuwaka moto wanawaisha ambulance kwenda kuzima moto pale hapana hiyo ilikuwa imechanganya kama ilivyochanganya yeye. Ah, imekuchanganya. Kama jamaa alivyokuchanganya kwanza. Hatari. Kwa hiyo nimekujaza kwenye mfumo. Ah, kama jamaa alivyokuchanganya. Bana tunaendelea mbele kinoma noma jina langu ni Atoropia na Classic na hii ni Nexus TV. Tukiwa katika kipindi cha Wajinga Promax lakini ukiangalia tumejaribu kuwa kiwa moto kipande fulani hivi tumeingia. Oa Nexus TV inaenda kinoma noma kwa sababu watu wengi sana wanatufahamu. Tukiingia tu wanajua miamba leo amefika kazi tunayo. Kwa hiyo nikwambia tu kwamba jiunge na familia ya Nexus TV, hakikisha una subscribe, ku like na ku comment, utakometesha kinoma noma. Na mimi hapa niko na familia. Au sio bana familia sio kwamba lazima mwe wana familia ndugu na nini lakini mtu yote ambaye mnaishi naye mtaani mko naye karibu ni familia. Si ndio eh? Kwa hiyo mimi niko na washikaji zangu, niko na my brother hapa upande wangu wa shoto nataka tupige ma story mwisho wa siku tuone maisha yanaendejeendeje tukiwa bado hapa Temeke. Mambo vipi kaka? Nakuaje bwana? Kama kawa. Amani babu. E bana, kwa utulivu ulionao bila shaka unakacheo fulani hivi serikalini. Kama huna cheo basi mtaani kwako unapoishi wanakutegemea kwa namna fulani kwenye mawazo pamoja na vitu vingine. Kama sio mtaani kwako katika familia. Ni kweli si kweli? Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah, iko hivyo. Mtaani au una cheo serikalini au mtaani au kwenye familia ambapo familia. Kwenye familia huwa unajitahidi kusolve matatizo yakitokea. Yeah, iko hivyo kama baba. Au sio? Eh bana, kwanza kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo vimenionyesha kwamba mpaka nikasema hivyo kwa sababu brother ni mtulivu. Mtu yoyote ambaye hajibu kitu kwa kukulupuka au haitegemei yuko mazingira gani anakuwa katika hali ya utulivu huwa anakuwa sahihi sana kwenye kufanya maamuzi kwa sababu akili yake muda wote inakuwa imetulia. Wewe ukitaka kuamini ibiwa simu Kariakoo. Halafu mtu unayemfahamu ukiulizwa huyu nani utasikia simjui kwa sababu gani? Akili yake haina utulivu wa kutosha. Lakini kwa brother ikitokea issue ambayo ndivyo sivyo, tuliza kwanza akili halafu uweze kufanya maamuzi, utafanya maamuzi ambayo kwa sahihi. Na ukitaka kuamini fanya hivyo utanielewa ninamaanisha nini. Brother, karibu sana kwanza kipindi chetu kinaitwa Wajinga Promaksi na TV yetu inaitwa Nexus TV. Kwa sababu gani nimeanza kusema kwamba una utulivu? Najua kabisa maswali nitakayokuuliza utapangua. Kwa sababu tuna maswali madogo tu ambayo waga tunaulizana kama kuchangamsha akili. Unajua sisi tunapima watu stress, unajua eh? Kwa hiyo ili tujue una stress tunakuchanganya changanya kidogo alafu tuone unajaa kwenye mfumo au wewe ndio unatujaza kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi najua wewe utapangua. Ya ni kitu gani ambacho kimekusupport mpaka na mimi na utulivu hivyo? The way ulivyo ni mtulivu. Yaani amini hivyo wewe ni mtulivu. Na kwa unavyoona ni. Ninavyoona wewe ni mtulivu lakini ni mtu hatari sana endapo mtu akikupanda kichwani. Ya naweza iko hivyo. Iko hivyo. Ya. Okay sawa. Na ukulupokagi mtu kumjibu. Ya. Au sio? Ndipo nilivyo. Au sio bana, hatari sana. Mimi sio mganga lakini nimeona tu my brother the way kwa sababu kuna mtu mwingine unaanza kumhoji, anaanza kuwaka, dai shu gani hizi na nini? Michongo inakuwa mingi. Au sio? Lakini moja kwa moja brother, kwanza tukianzia wewe una elimu gani bro? Elimu ya darasani, elimu ya wapi unazungumzia? Yani elimu kwamba umesoma mpaka labda darasa la 7 au form 4. Okay, darasa la 7 ni darasa la 7. Yeah. Bana hatari sana. Mimi naamini unapokaa mtaani kwako akikupatia utendaji wa serikali za mtaa kuongoza watu pale unaweza ukatoboa bana. Kwa muonekano wako. Kwa maono yangu mimi naona unaweza ukatoboa. Okay. Kwa sababu ni mtu ambaye uko smart, unajielewa, una yani upo smart, elewa hivyo uko smart mzee. Yani hata mtu akikuuliza swali hapa lazima upangue. Hivi kwa mfano kwa binadamu naamini ungesoma soma sana ungekuwa hata daktari au mtaalamu. Kwa mfano nyumba ya rais mama yetu mama Samia Suluhu Hassan nyumba labda au nyumba ya kiongozi mkubwa inawaka moto alafu na nyumba ya kiongozi mdogo inawaka moto, unadhani kiubinadamu unadhani hapo ni sahihi iwahi kuokolewa ipi au ambulance itawahi kwenda kuzima moto wapi, kwenye nyumba ya rais au kwenye nyumba ya waziri mkuu? Yaani kwa haraka haraka hapo ichepkwa
Kwa waziri mkuu kwanza. Kwa waziri mkuu? Yeah. Kwa nini kwa waziri mkuu? Ndio kwa cheo chake ni kwanza kwa sababu ni raia, yeye alishakuwa rais. Ah okay. Yeah, kwa sababu inapotokea ni judgment yote au issue yote imetokea, rais ni wa kwanza kuanza kupata msaada kwa kupata msaada kuliko mtu mwingine kwa sababu ile si rais. Okay. Na maana mtu sisi kama kwa hiyo pale ambulance itawahi kuzima moto kwenye ofisi ya waziri mkuu. Yeah, kitu kama hicho. Ah, hatari sana. Na kwa haraka ambulance ambulance kwanza, unajua hili swali linachanganya, hata kameramani alikuwa amenichanganya asubuhi nikamweza ambulance ni kitu gani, ni gari ya nini, anaye anachanganya mambo haieleweki. Hivi ambulance ni gari ya fanyaje? Ambulance ni gari ya wagonjwa, ya kuchukulia wagonjwa. Yeah. Ofisi ya waziri mkuu ikianza kuwaka moto wanawaisha ambulance kwenda kuzima moto pale? Hapana. Hiyo ilikuwa imechanganya kama ilivyochanganya yeye. Ah, imekuchanganya. Kama jamaa alivyokuchanganya kwanza. Hatari. Kwa hiyo nimekujaza kwenye mfumo. Ah, kama jamaa alivyokuchanganya, alivyokujaza kwenye mfumo la kwanza. Ah, mimi nilikuwa nakwambia vile ni kujaze wewe. Ah. Kwa hiyo nimekujaza kwenye mfumo au sijakujaza? Sijajaa kwa sababu ime. Si ulikuwa umekubali? Eti sister. Hajajaa, amejaa? Amejaa kwenye mfumo. Eh bana, hatari sana. Hii ni Wajinga Promax, lakini hatumaanishi kwamba mtu anakuwa namna gani vipi, lakini mchongo ni kwamba tunachangamshana. Unajua wewe mwenyewe umefly. Nimeenjoy. Umeenjoy sana. Hatari sana. Na kisiwa cha Zanzibar na kisiwa cha Pemba, unadhani vinaunganishwa na reli ya ndani au ya nje kuja Dar es Salaam? Kisiwa na reli vitu tofauti. Kisiwa na reli kuunganishana? Tofauti. Yeah. Umekuwa mjanja mwanangu. Oya jamaa, oya kama kawa. Bana, njoo simama kwa hapa mwanangu. Alafu wewe ni mnyamwezi fulani hivi. Kaa hapa mwanangu. Mimi nikikaa hapa. Weka hapo mwanangu. Issue kubwa nataka tu discuss. Unajua brother, hapa nimemuuliza swali moja hapa dogo sana, alafu mwisho wa siku hajanigea jibu. Yes, mwanangu. Yes. Mimi naamini umekuja mshikaji wetu hapa utatusaidia jibu. Hivi kisiwa cha Zanzibar na Pemba vimeunganishwa na reli ya ndani au ya nje kuja Dar es Salaam hapa? Kisiwa cha Zanzibar na Pemba vimeunganishwa na reli ya ndani na nje. Basi hilo ni swali ambalo linakuwa ni obvious, liko ni tofauti kidogo. Uliza swali ambalo linakuwa limeendana vizuri na ili tuweze kupata majibu ambayo ni sahihi mwanangu. Yani na nje hilo swali sio nani. Au tuseme ya ndani labda. Ungesema hivyo hapa saa. Reli ya ndani iliyounganisha kisiwa cha Zanzibar na Pemba, unadhani ina urefu wa kilomita ngapi? Kwenye urefu kilomita ngapi mzee, hapo inakuwa ni changamoto kidogo mara. Ila ipo. Ila yes, haiwezi kuepuka nani? Haiwezi kukosa. Ipo. Yes. Kwa hiyo ipo reli inayotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Reli? Hapana. Sema ipo? Hakuna. Hakuna reli. Hakuna reli. Lakini mbona kama ulikuwa unajaa kwenye mfumo mzee? Hapana. Eti alikuwa anajaa huyo? Kama alikuwa anakuja hivi. Alikuwa anakuja akachomoka. Hatari sana. Anakuja jamaa wako, nimemuuliza hapa, nyumba ya rais na nyumba ya waziri mkuu zikiwa zinawaka moto kwa haraka unavyodhania hapa Tanzania, kwa haraka nyumba ya rais na nyumba ya waziri zinawaka moto zote kwa pamoja, unadhani ambulance itawahi wapi kuzima moto chap kwa haraka pale? Kwa president mwanangu, kwa rais ndo maana yake. Yes, maana hatari. Kwa sababu yule wamuokoe, wazime nyumba yake kwanza, awamuokoe ili kuendelea awepo hai tuendelee kupata hela. Yes, lakini obvious tutachokoa wote. Yes, kwa pamoja. Tunaanza kule tunakuja huko. Tunakuja huko chap chap papa. Na nadhani wewe unavyodhani nyumba ya president ambulance kama ngapi zinaweza zikasaidia na kuzima moto haraka, yani kwa nyumba ya rais unavyodhani? Inategemeana na house ina ukubwa gani. Kama ina ghorofa 3 ambulance kama ngapi zinatosha? Ina ghorofa 3 hivi. Sasa ambulance ni kwa ajili ya kumchukua labda obvious kazidiwa au vipi ya mgonjwa. Kwani sisi tunajua cha kuzima moto sio ambulance brother. Mbona hapa umekubali mara kwanza? Hii hapa umekubali nimekujaza kwenye mfumo. Hapana, yani pale unapokula njeza chap chap afu unasema kwamba ambulance inakuja kuzima moto. No, sisi. Yaani unasikia nikwambie, kujazwa kwenye mfumo au kujaa kwenye mfumo ni pale kwa ile swali linapopigwa tu unachomoa. Kama ile umekuja ukatoka. Hii hapa umekuja afu ukatoka tena baada ya kufikiria. Lakini hii hapa lazima ukubali kwamba wao nilijaa lakini
sijajali ile mazima. Nimechomoka. Umechomoka. Nimeingiza ukucha mguu tu lakini sema mimi nakupongeza na kupongeza hata brother nampongeza kwa sababu hamna stress nyingi. Yes ndio. Umeelewa kuna mtu mwingine mpaka nije nimfungue baadaye. Hatuteswi na mapenzi ndio maana. Hamteswi na mapenzi. Yes tunapiga. Hey, brother kweli uko single au umeoa? Siwezi kuwa single maana ni brand kubwa mwanangu, unajua. Ah. Mtu anafanya kazi boda kwa mwafu from here. Hakuonekane wewe uko single au uko single inakuwa sio. Hapana, nakuwa na piece kama 5 6. Ah, kwa ofisi ni kwenu unafika pale unaambiwa haya. Una mpenzi kama una mpenzi basi uona una stress utachanganya wateja wewe. Maana yake. Au sio? Eh bana hatari sana. Kwanza unajina wako unaitwa nani? Naitwa Rafael, maarufu Mahendeka. Mahendeka. Yes. Eh bana hatari sana na umetisha kina manoma kwa wagadogo bro. Wagadogo. Oh hatari sana. Eh bana Wajinga Promax tulikuwa tunazidi kutisha vizuri vizuri na kina manoma na hapa bana tupo Temeke stand hapa tuko na my brother, tuko na my sister hapo. Ah kama mshikaji wangu fulani hivyo. Hatari sana. Sema nikakanyaga kwa hiyo tunasogea hapo mbele. Tunasogea hapo mbele. Wanangu wa njia panda ya hospitali jiandaeni. Tunakuja hapo. Oh, siondoke bila kusubscribe, kulike na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. Asante, bye bye.